Hi guys, hope you're fine. Kasalama pia. How do I look with my new look? Nilinyoa. Nowadays tulisema, mudo heje gyo ni maka. Ni mama heje etie. But all in all, God is good. Okay, today nimekuja tuongelele about our parents, our beloved parents, our mommies, and our daddies. Au ni watu wa maana sana, by the way, in our life. Tunawapenda sana. We do appreciate them so much. We love them so much. Everybody penye yako imechukua part kubwa sana ya mzazi kufika mahali umefika. So, in all situation, everybody lazima angalie mzazi wake. Na hiyo, hivyo ndivyo inafaa. But kuna haka kaisho ambako kako na wazazi wetu ambayo sometimes nikiangalia na feel sipoa. Kuna some, wacha niseme some of our parents wanabagua watoto. Yeah, unakuta mtoto mwingine hana kakitu. Yeah, hana kakitu. So unakuta huyo mzazi ni kama ana kupush na uko kiasi. Unakuta sasa mwenye ako na kakitu analetwa hapa. And so unfortunately hata mkienda home, maybe mkiwa na occasion ama mkiwa na family get together, unakuta mtoto fulani lazima apitishe jambo ili mzazi akubali. Juu na kakitu. It's very bad, our parents. Hakuna mtoto ama hakuna yeyote angetaka kuwa hana. Kila mtu angetaka kuwa na kitu na ili aweze kukusaidia pia. So, please love us. Kama niko nayo nipende. Kama sina, nipende pia. Yeah, I do appreciate those parents ambao they struggle with their children. Hata kama ni wakubwa. Unaenda unakuta mzazi mwingine hapo, hata kama huyu mtoto wake anakunywa, anamuendeanga hadi huko, anamleta, akigojeanga Mungu ambadilishe. Kwa nini? Kwa sababu, you did your part. Leave the rest to God. Achia mengine Mungu. Huyu mwenye hajabarikiwa, endelea kutuombea. Endelea kutucommit before God. Na atatubless. Mwenye anavuta bangi, mwenye anavuta anakunywa pombe, mwenye anavuta nini, muombe. Mungu ndiye huwa na change. Na mkifanya hivyo, tutaishi vizuri kama familia nzuri, tutabarikiwa.